So guys, we are back with Shay mwenyewe CassyPool. CassyPool vipi? Uko fresh lakini? Mungu anasaidia, Mungu ni mwema. Watu wanasema kwa nini wasanii wa Kenya they don't really go far when it comes to music. What do you think could be the problem? Unajua nimekuambia kabla hata tujakuwa rudely interrupted ni ya kwamba wasanii wa Kenya wamelaaniwa. Hakuna siku nye mtoto atatusi babake akuwe na maisha mzuri. There is no, ni laana naturally. Na hata kwa Biblia, kwa Qur'an, inasema ya kwamba heshimuni, wazazi, wenu. Mzazi sio mwenye pia amekuzaa. Unaweza kuwa na mzazi kama mentor, mwenye ameku, religion, kama kuna mtu imam, sheikh, ama pastor mwenye ameku mentor. Mtu yoyote mwenye amekufundisha kitu ni mzazi. Unapatiwa point? Pata. Hata politically kuna watu wenye wako na political father. Unapatiwa point? Sasa, kimuziki, wasanii wa Kenya walishalaaniwa. Na lazima warudi, wapige dua ama watubu. Uwezi kukua wewe, umekuwa mentored, umepatikana, wewe ni ghasia takataka ya kawaida. Mtu amekuamini, amekuchukua, amekushika mkono. Kama dunia imekuacha, imekutenga, watu wamekutenga, akaona kitu ndani yako, akasema kuja ni tengeneze hiyo kitu. Before nilikuambia kwamba, mimi nimekuwa kwa muziki, hata kabla saa ingine hujazaliwa. Over 15 years. Watu wanadhania wanaonanga CassyPool, wanadhania CassyPool ni mtu mwenye oo, juzi amechipuka tu ameongea akakuwa mtu. Mimi nimekuwa. Mimi nilikuwa nganaenda Grandpa Records. Refiga ni rafiki yangu kufa kupona. Unapatiwa point? Nikienda kuona Refiga, ninapata maumbwa zake zimekaa hapo chini kwa Grandpa. Maumbwa, what do you mean maumbwa? Unajua mimi siku zote mimi sikaange siongeange na umbwa, naongeanga na mwenye huu, mwenye umbwa. Maumbwa za Refiga zikuanga mmoja akikuwa Dufla Diligon. Dufla moja. Dufla Diligon anakuanga na umbwa ya Refiga. Kijana mrefu. Siku moja nikaingia nikaona kijana mwingine mrefu, ana balancing vizuri, meno imeoza. Nikauliza huyu nani huyu? Ana nini? Eh, ninauliza mwenye umbwa Refiga huko juu. Nikamwambia nimeona kijana mwingine mrefu hapa be. Akamwambia ah, CassyPool huyo kijana ni wa dancehall mnoma. Ametoka sijui huko, sijui ni Pokot, sijui ni wapi. Turukana. Nikamwambia ah, huyu mtoto kweli anaweza kuimba? Huyu mtoto mwenye nimemwona hapo balancing yake iko vizuri? Akasema hapana. Huyu tu amekuja naye hapa chini, ameniletea. Nikamwambia eh, lakini Refiga pia utaniletea vitu zingine. Huyu hata hana muonekano wa usanii. Nikapata mwingine pia anaitwa nani? Rezi. Kinyasa ni kubwa, ni kama ile kitu kuu. Nikamuuliza nimeona bwako hapo chini. I can raise you. Sasa ndugu yangu tunaongea vitu nitarudia. Na sio wao peke yao. Maumbo za Refiga zikuwa kama nane. Kama nane. Unapata point? Leo hii whether you like it or not, Dufla sasa anakuwa ni kama binadamu. Ni mkono na ni product ya Refiga Heavyweight. Wasanii wote wenye walitoka Grandpa Records walifanya nini Heavyweight? Badala yake walitengenezwa, wakakuwa ma superstar, wakapiga ma show. Leo hii wakitoka wanafanya nini? Wanatusi Refiga. Mimi sasa ninasema mimi nimejionea Refiga kuwalipia nyumba, Refiga kuwalipia chakula, Refiga kuwapia gari, Refiga amewafanyia kila kitu. And that is the same thing I told nini. Nikaambia any artist that you mentor. Na the same na apply kwa kila mtu. Mwenye anadhanianga anachukua mtu anamuinua pale juu. Nene utafuta Refiga ukae naye chini umuulize Refiga, hao watu wanakuangaje? Wamelaaniwa. Unapata point? Pata. Leo hii enda tafuta ama artist wote ukae chini umuulize Refiga, kuna mwenye amerudisha fadhila? Atakwambia ni matusi. Na ndio maana wakitoka wanateseka. Wanachangiwa bakuli. Angalia maisha ya Refiga na angalia maisha ya artist. Refiga anaishi Karen. Anaendesha Mercedes. Au bado wako mchango na bakuli. Inamaanisha mwenye fadhila ni Refiga. Toka enda utafuta Dr.Eddie. Dr.Eddie mmoja ule. Dr.Eddie mmoja ule. Product yake ni Otile Brown, whether you like it or not. Alichukua from nowhere. Jalango alisema kwamba alimbeba paka akampeleka kwa Eddie. Hata Jalango akawa ichukua simu yake huyo baada ya kumfikisha pale. Siku moja akakuwa superstar, akaambia mtu ati chukua simu ya ati lazima apitie kwa manager. Ando nakwambia shida yenye wasanii wa Kenya wanapitia. Leo hii Dr.Eddie alifanya albamu nzima, akamfanya akakuwa mtu, akakunywa dawa menyo akakuwa binadamu. Ana shine. Dawa menyo. Paka wasichana wanasema, "Ah, Otile, Otile, Otile." After Dr.Eddie amewachana naye, hit gani song imetoka. Na ndo naambia ndugu yangu Otile, when you are my brother, you have no problem. When you are artist mkubwa, you are the most talented artist in East and Central Africa. Una sauti, una muonekano, uko na kila kitu. Unaweza rudisha game ya Africa. Ya East Africa vizuri. Unaheshimika. Tafuta penye baba yako yuko. Mimi nawasaidia bro, nawatibu hawa. Tafuta babako ye. Bila hiyo tutakuchangia bakuli. So in short unasema Otile Brown arudi. Nakupeleka pole pole.
turudi hapa Kalif. Kalif. Kremo. Alichukua jua kali, no nini, ratatat, pilipili. Wote akawapea the best beat back then. Sai cheza ngome ya nonini yote, aishini leyoni kwa keja, kamu stoki hapa. Kali sana. Manziwa Nairobi. Sijui gaga gaga, bo gaga gaga, shashaka gaga gaga. Tangu watusi Clemo, ako wapi? Amerika. Anauza t-shirt. Na kofia. Nonini. Sikiza, mina kuambia, hizi nzandani shekhe. Clemo alikontribute pakubwa sana kwa maisha ya nonini. Lakini leo hii, nonini nasema, oh yo Clemo, sijui yo Clemo nini. Hakuna vile unaweza kusaidika bro. Uwezi tusi babako. Clemo, maisha Clemo ni aje. Clemo sayu kenda kwa ofisi wasanii wote wanapanga laini. Wamepanga laini hapo kwa ofisi. Ukienda kwa ofisi ya Clemo unapata wamekaa kama mayatima. Kwa sababu gani? Clemo akona blessing nye Mungu anajua kwamba alisaidia watu wakaeka akiba pahali. Clemo is a multi-billionaire. Clemo anaweza kuamua kila siku atoe milioni moja inaenda. Na hata iishiwa kwa mfuko. Lakini wale wenye wanamtusi waulize, wanaweza kupea mtu hata 2000. Hawezi. Ni kwa sababu nimekurudia na ninasema uwezi tu si babako ukue mtu. Kama nonini ni mwakili, tafuta Clemo, nunua koti, nunua viatu, chukua mafuta, enda umuoshe mguu, mwambie nipe baraka zako. Aona kilipuka tena. Cause Clemo alicontribute kitu kwa maisha yake. Na ni kubwa sana na maisha yake, apart from Mungu kumpa riziki, Clemo alicontribute. Nonini ni product ya Clemo. Ataenda afanye production wapi, auze kofia, imeandikwa sijui nini.